Ngine hakuwa najua ni inaendelea vile nimechungulia mara ya pili. Holy fuck. Tenjaribu o jama. O jama ameni take out. Nataka o jama. Ndio nimecheki. Imeni impress aje man. Hapo sikuwa na chance. Vile alichungulia tu hivi. Nikuwa dead. Wait. Nicely done. The biohazard container has been located. Hostile kitchen. I'm going to get in there. Oh, so sorry. 10 seconds to insertion. Aya. 5 seconds to insertion. As far as niliona kwa hiyo mlango tuli breach mmoja wako nyuma ya kitchen. So usiingie hapo. Wait, kwa nini sina shield ya uso? Ah, we in business. Ah, slow. So unajua face ukiwa ndani ya building haimata. Hakuna anyway, hakuna time utakimbia ukiingia kwa hiyo building. Au msendi ako na the right idea. This guy has the right f***ing idea. Ah, it's awesome. Drone deployed. You say your entrance ilikuwa forceful. Sana ushaingia? Unafanya nini nje ya building? Watch your corners. Watch your corners always. Umekwa? One of our guys down. Crossia You've been spotted. The camera got top right up at the deploy drone. Activate drone code! More menu, boy. Huh? Jackal. Objective, boy. Operator standing. Get clear. They are secure chin. Nice. What? Then you're going to be funny. Okay, I bought my move with testicles.